Hapo kesho finali ya mashindano hayo ni hapo kesho katika uwanja wa gofu wa Karen hapa jijini Nairobi. Bana zaidi wana gofu 200 watakuwa wanashiriki huku mshindi akipokea kiti cha shilingi milioni 1 kutokana na mashindano hayo. Na kesho sasa ndio mechanange mzima jijini ongea na watu ambao tuko tunapiga shughuli. Tukando na tunahama tunaenda huko kupigia show huko kesho katika eneo la Karen. Basi Mastercard kwa ushirikiano na KCB ndio hiyo shughuli nzima hapo kesho itakuwa ni halwa halwa. Tuje kwa Patel ndo huyu hapa.